Hey Tina. Hey. Karibu sweetie. Kungoja nayo. Najua. Ilinibidi kutia gel kabla ya kuja ndio tuweze kujienjoy leo bila worries. Gel? Hey, hii si kama gel zingine. Nilipewa huko kwenye kliniki. Honey, gel itafanya tuwe na wakati wa kufana na raha. Ikini protect dhidi ya virusi vya HIV. HIV? Eh. Lakini sometimes si utumia condoms. Kwa hivyo nisitumie tena? Wewe hapana. Ninachosema hani ni kuwa tunaweza kutumia gel peke yake. Lakini unapotumia condom na mi gel tunaweza kuwa na extra protection na karaha kaziada. Okay. Mpenzi, mimi nakujali. Nataka uwe safe, na miniwe safe, huku tukijienjoy bila wasi. Hii ndio maana nakupenda. Asante kwa kujali. Karibu. Microbicide gel itasaidia kukulinda dhidi ya HIV. Ni bora zaidi ikitumiwa pamoja na kondomu. Tembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe au tovuti na gel.co.ke. Na gel niko sweet and safe. Ujumbe huu umeletwa kwenu na USAID pamoja na Wizara ya Afya.